Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa tuko katika somo la 3 na mada ambayo tunazungumzia katika juma hili ni kumbukumbu za neema, ikiwa ni katika wiki ya Oktoba 11 hadi Oktoba 17. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza uchambuzi wetu siku ya leo, tutaweza kukaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu kupitia kwa njia ya ombi. Tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tena wakati huu tukiwa na wingi wa shukrani kwa vile umeweza kutuleta pamoja ili kuweza kuangazia neno lako. Tunaweza kukuomba kwamba ukaweza kuwa pamoja na sisi, yale ambayo tutaweza kujifunza katika siku ya leo kuhusiana na swala la kumbukumbu za neema yakaweza kutujenga kiroho, ili pia na sisi tukaweza kuwa na makumbusho ambayo yanatuonyesha ukuu wako. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Yoshua, sura ni ya 4, aya ni 23 na 24, nayo inasema hivi. Neno la Mungu linasema, kwa sababu Bwana Mungu wenu aliyakausha maji ya Yordani mbele yenu hata mlipokwisha kuvuka, kama Bwana Mungu wenu alivyoitenda bahari ya Shamu, aliyoikausha mbele yetu hata tulipokwisha kuvuka. 24, watu wote wa duniani wapate kujua mkono wa Bwana, ya kuwa ni mkono wenye uweza, ili wamche Bwana Mungu wenu milele. Kwa hivyo tunaona kuna kisa ambacho kinarejelewa hapa, ambacho tunajua ni ukaushaji wa maji ya bahari ya Shamu. Vile vile tunaona pia Mungu anafanya muujiza ule pale anapokausha maji ya Yordani. Na haya yote Mungu anayafanya ili dunia nzima iweze kutambua nguvu zake, dunia nzima iweze kutambua uweza wake. Kwa hivyo tunaweza kujifunza kwamba Mungu yule ambaye alifanya ile miujiza kitambo ni yule ambaye bado anafanya miujiza hata siku ya leo. Ni jambo ambalo tunaweza kujifunza hata pale ambapo tunaanza tu kuangalia lesoni hii japo tu kwa mtupo wa jicho. Tutakwenda moja kwa moja hadi siku ya Jumapili ambayo ni kuvuka Yordani, tuweze kuona je ni kipi ambacho kinajiri katika uvukaji wa Yordani, ambapo tutaweza kusoma katika kitabu ni cha Yoshua, sura ni ya 3, aya ni ya 1 hadi 5, ili tuweze kuona je ni kipi ambacho kinajiri katika dondoo hii. Yoshua 3:1 inasema, Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika mto wa Yordani, yeye na wana wa Israeli wote, wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Ikawa baada ya siku 3 maakida wakapita katikati ya marago, wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapo mlipo na kulifuata. Lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku kama thira 2000 kiasi chake, msilikaribie mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana hamjapita njia hii bado. Wakaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana, wanapoliona waweze kulifuata. Sanduku la agano la Bwana lilikuwa likielezea ama lilikuwa likionyesha uwepo wa Mungu. Kwa hivyo walikuwa wanajua ni Mungu ambaye anawatangulia hata kuvuka kwao, si kutokana na nguvu zao, ni kutokana na nguvu za Mungu. Kwa hivyo tunaona Mungu yule ambaye aliwawezesha wana wa Israeli kuvuka bahari ya Shamu, vile vile ndiyo yeye ambaye anawaongoza hawa katika uvukaji wao wa Yordani. Lakini kuna kitu ambacho tunaona hapa kwamba lazima kungekuwa na nafasi baina ya sanduku la agano na wana wa Israeli. Kumbuka Mungu ni mtakatifu, kwa hivyo lazima kuweze kuwa na ule tofauti. Ine inasema lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku kama dhira 2000 kiasi chake, msilikaribie mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuendelea, kwa maana hamjapita njia hii bado. Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Kwa hivyo kuna kitu ambacho wanaambiwa waweze kufanya. Wanaambiwa waweze kujitakasa, kwa sababu kesho kuna kitu ambacho Mungu atafanya. Kuna muujiza ambao Mungu atatekeleza. Kumbuka pale ambapo wana wa Israeli walikuwa na kwenda kuzipokea zile amri 10 za Mungu, waliweza kuambiwa vile vile waweze kujitakasa. Kwa lugha nyingine, waweze kujitia wakfu, mahusiano yao na Mungu yaweze kuwa ni sawa, kujiandaa kwa sababu Mungu yuko tayari kufanya kitu. Tunaweza kuona nafasi ya utii katika maisha ya binadamu, kwa sababu wasingejitakasa
mibaraka ambayo Mungu alikuwa anataka kuwapatia haingewafuata. Kwa hivyo tunaona kwamba mibaraka ya Mungu inawafuata wale ambao wanatii. Kwa hivyo katika kutii, Mungu anaweza kutekeleza ama Mungu anaweza kuleta mibaraka yake. Sanduku na maandalizi ya kuvuka Yordani yalikumbusha Israeli kwamba hawakuwa wakiingia Kanaani kwa namna na wakati wao wenyewe. Ushindi huo ungefaulu ikiwa tu wangefuata njia na wakati wa Mungu. Mungu ambaye anaelezewa kuwa ameketi juu ya makerubi waliokuwa wamefunika sanduku la agano. Soma katika kitabu ni cha Kutoka 25:22, na ambaye mienendo yake inahusishwa na mienendo ya sanduku, anaingia Kanaani mbele ya Waisraeli akiwa ndiye anayeongoza utekaji. Kwa hivyo lazima wangeweza kutambua nguvu za Mungu. Hawakuingia pale kutokana na nguvu zao wenyewe. Kwa hivyo hata sisi lazima tuweze kutambua nguvu za Mungu katika maisha yetu. Tusije tukafikiria kwamba tunatekeleza mambo katika dunia hii kutokana na nguvu zetu. Kumbuka ni nguvu za Mungu zinatuwezesha. Na kumbuka tunasema Yesu kama Mungu anatupatia nguvu za kuweza kufanya vile ambavyo anatuagiza kufanya, kuwa na utii. Alafu vile vile Yesu kama mwanadamu anaweza kutupa mfano ulio hai wa sisi kuweza kutekeleza yale ambayo anatuagiza kufanya kupitia kwa nguvu zake. Kuna vitu vitatu ambavyo vinahusishwa na sanduku la agano pale ndani. Kitu cha kwanza, kulikuwa na amri 10 za Mungu zilikuwepo pale. Kwa hivyo kuonyesha kwamba Mungu ni mhukumu mwenye haki, na vile vile kuzingatia kuonyesha umuhimu wa sheria za Mungu. Jambo la pili ama kitu cha pili ambacho kiko pale ndani ni fimbo ya Aruni ambayo ilikuwa ikichipuka kila asubuhi, kuonyesha kwamba Mungu ndiye anayeongoza hatua za wana wa Israeli, kuonyesha kwamba fadhili zake ni mpya kila siku. Na jambo la tatu ambalo lilikuwa pale ndani ama kitu cha tatu ambacho kilikuwa pale ndani ni mana. Kumbuka Mungu aliweza kupatia ile mana kwamba yeye ndiye mtoaji. Kwa hivyo kwa kumtegemea Mungu ndiposa tunaweza kupata, kwa sababu Mungu ni mtoaji. Kwa hivyo vitu vitatu ambavyo vilikuwa ndani ya sanduku la agano ambavyo vilikuwa vinaashiria sheria za Mungu na vile ambavyo Mungu anaongoza Israeli. Tunapokuwa tunazungumzia swala la kujitakasa, mwandishi wa leseni anasema wakfu kulihusisha kuweka dhambi kando na kuondolewa kwa uchafu wote wa kiibada. Agizo lilo hilo linaonekana katika Hesabu 11:18 inayohusiana na muujiza wa Mungu unaokuja. Maandalizi kama hayo yalihitajika pia kabla ya vita kupigwa. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 23:14, kabla Mungu hajapigana kwa ajili ya Israeli katika vita, ni lazima waonyeshe utii wao kwake na imani kwake kama amiri wao. Kwa hivyo hata sisi Mungu anataka kwamba imani yetu ikuwe imejengeka ndani yake, ndiposa anapotufanyia miujiza tuweze kutambua hii inatokana na Mungu, haitokani na nguvu zetu. Kwa hivyo utii ni wa kitu cha maana sana katika maisha ya Mkristo. Kwa hivyo vile vile lazima binadamu waweze kusalimisha maisha yake ndani ya Yesu Kristo, ndiposa mibaraka inayoambatana na utii ikaweza kuambatana na yeye. Kwa hivyo ni jambo ambalo niliweza kujifunza. Vile vile unaona kwamba muujiza wa kuvuka Yordani wadhibitishia Waisraeli kwamba ahadi ya Bwana ya kuwafukuza watu hawa katika nchi inaweza kutegemewa. Yeye ambaye angeweza kupata njia kavu kupitia Yordani angeweza pia kuwapa zawadi ya nchi. Kwa hivyo Mungu alikuwa ashapatiana ahadi. Kwa hivyo anapopatiana ahadi ni sisi tuweze kuchukua hatua ya kiimani, tuweze kukubali ahadi ambazo Mungu ametupatia, tuweze enenda mbele, kwa sababu amesema enendeni. Kwa hivyo pale ambapo komanda anatoa agizo lazima liweze kutekelezwa. Akisema piga hatua, lazima upige hatua ya imani na kusonga, kwa sababu yeye yuko mbele yetu, kama vile ambavyo sanduku la agano lilikuwa likitangulia. Na tumesema nafasi ile ilikuwa ikionyesha kwamba Mungu ni mkamilifu, binadamu ni kiumbe dhaifu ambaye lazima amtegemee Mungu, ndiposa kunakuwa na ile nafasi. Tutakwenda moja kwa moja hadi siku ni ya Jumatatu, ambaye ina mada inayosema Mungu aliye hai wa maajabu.
Ukisoma katika kitabu ni cha Yoshua sura ni ya 3 aya ni ya 6 hadi 17, kuna mambo ambayo tutajifunza hapa. 6 inasema, kisha Yoshua waambia makuhani akasema, liinueni sanduku la agano mkavuke mbele. Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Tunaona mahusiano ya mtu binafsi na Mungu, mahusiano kati ya Yoshua na Mungu. Kwa hivyo mahusiano yanaanza baina na Mungu kisha baadaye jamii. Kwa sababu unapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, Mungu anakutukuza. Kisoma 10 inasema, Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu, na ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele yenu Mkanani na Mhiti na Mhivi na Mperezi na Mgirishani na Muamori na Myebusi. Kwa hivyo Mungu anataka kuwahakikishia, anataka kuwaonyesha kuvuka kwao kwa Yordani wanaweza wakamtegemea yeye. Ahadi ambazo wanazitoa ni za kweli na niamini. 13 inasema, itakuwa wakati nyayo za makuhani waliochukua sanduku la Bwana wa dunia yote zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu, nayo yatasimama kama chuguu. Kwa hivyo kuna kitu ambacho ni cha ajabu hapa. Kwa wao wale ambao walikuwa wanalibeba lile sanduku la agano, pindi tu wangekanyaga maji, yale maji yangekauka. Na yanapokauka kuwawezesha wale wa Israeli kuweza kuvuka salama. Nakumbuka Mungu anawaleta katika wakati huu. Ukisoma 16 ambayo inasema, ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama yakainuka yakawa chugu, bali na huko Adamu, mji ulio karibu na Serathani, na maji yale yaliyotelemkia bahari ya Araba, yani bahari ya chumvi, yakitindika kabisa. Watu wakavuka kukabili Yeriko. Kumbuka msimu huu ambao unazungumziwa hapa, ukisoma 14 ambayo inasema, hata itakuwa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani walioichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliochukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani walioichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Kwa hivyo ni wakati wa mavuno na kinga za mto Yordani huwa zina. Kwa hivyo Mungu alitaka kuwaleta pale kukiwa na maji ambayo yanafurika ili kuweza kuonyesha nguvu zake, kwa sababu wangewaleta pale wakati ambapo hakuna maji, lakini anawaleta pale wakati wale wa Israeli wakiangalia wanaona kweli hapa hatuwezi kuvuka, ili kuweza kuona je, hawa wataweza kuniamini mimi ambaye nimewaambia waweze kuvuka. Kwa hivyo mara nyingi katika maisha ya binadamu tunafika mahali ambapo tunaona ni kana kwamba mambo ni magumu sana, lakini Mungu ametuambia piga hatua. Na hapa ndipo ambapo tunapiga hatua ya imani. Na tunapopiga hatua ya imani kama hawa ambao wamevuka salama, Mungu anakausha maji. Mungu anaweza kukausha maji ambayo kwa sisi tunaona ni kizingiti ama ni kizuizi cha sisi kuweza kupiga hatua. Lakini Mungu anazo njia zake madhubuti za kuweza kumwezesha anayemwamini ili kuweza kuzidi kusonga mbele. Jambo ambalo niliweza kujifunza siku hii, hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu, kwa sababu tunajua Mungu ni Mungu wa maajabu. Mungu ni Mungu ambaye anatimiza ahadi zake. Mungu ni Mungu ambaye ana nguvu nyingi sana. Vile vile tuliweza kuona kwamba Mungu ni kiongozi amini ambaye anawaongoza kuweza kuvuka. Vile vile tunaona kwamba Mungu anaingilia kati ya historia ya wanadamu. Kwa hivyo Mungu ana jambo ambalo anataka kutuonyesha sisi kwamba katika historia, mchakato mzima wa vita kuu, yeye ndiye anayetuongoza, yeye ndiye kiongozi wetu. Na vile vile hii inatuonyesha kwamba kuna utofauti kati ya Mungu ambaye ni Mungu aliye hai na miungu ambayo haiwezi kafanya mambo kama haya. Kisoma katika kitabu ni cha Isaya 44:8 inasema, msiogope wala msifanye hofu. Je, sikukuhubiri haya zamani na kuyaonyesha? Na ninyi ni mashahidi wangu. Je, yuko Mungu zaidi yangu mimi? Hakika hapana, mwamba, mimi sijui mwingine. Kwa hivyo hakuna Mungu zaidi ya Mungu. Na ndiposa anatuambia tusiweze kuogopa.
tusifanye hofu, kwa sababu ametuambia tangia zamani tuweze kumtumaini yeye, na anasema hakuna Mungu kama yeye. Unaposoma pia katika kitabu ni cha Zaburi, sura ni ya 46 aya ni ya kwanza. Zaburi 46 aya ni ya kwanza hadi 4 inasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa, ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni kwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto, vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Kwa hivyo Mungu ni kimbilio na ngome ya wale ambao wanamtumaini. Ni jambo ambalo tunaweza kujifunza katika siku hii. Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu ambaye aliwapa ahadi wale wazee wa kitambo, ahadi hii anaweza kuitimiza. Kwa hivyo tunaona Mungu katika kila kizazi anaweza kujidhihirisha kwa wale watu katika kizazi kile. Licha ya kuwa kuna giza ambalo limegumbika ulimwengu huu, licha ya kuwa kuna magumu ambayo tunakumbana nao katika maisha haya, Mungu bado ndiye kiongozi, iwapo tutamtumainia yeye. Na vile vile unaposoma katika kitabu ni cha Zekaria 8:6 hadi 8, kuna kitu ambacho tunaweza kujifunza pale, ambapo tunaona kwamba Bwana wa majeshi asema hivi, ingawa hili ni neno lililo gumu mbele ya macho ya mabaki ya watu hawa katika siku hizo, je, liwe neno gumu mbele ya macho yangu? Ni Mungu anauliza swali. Kwa hivyo hakuna lililo ngumu mbele ya macho ya Mungu. Hilo ni hakikisho ambalo Mungu ametupatia yeye mwenyewe. Siku ya Jumanne ni kumbuka. Mungu anajua binadamu ni mtu ambaye anasahau sana. Ndiposa Mungu anataka kutukumbusha, anataka tuweze kuwa na vitu ambavyo vinatukumbusha kule ambako ametutoa. Kwa sababu tunajua tunapoangalia historia yetu kule ambako Mungu ametutoa, tunaweza kukua na uhakika kwa kule ambako ametuambia tupige hatua, tuzidi kusonga. Naam, ukisoma katika kitabu ni cha Yoshua sura ni ya 4, kuna mambo ambayo tutajifunza hapa. Ukisoma Yoshua 4, tutaenda katika aya ya 4, Yoshua 4:4 ambayo inasema, basi Yoshua akawaita hawa watu 12 aliokuwa amewaweka tayari tangu hapo katika wana wa Israeli, kila kabila mtu mmoja. Naye Yoshua akawaambia, haya, piteni ninyi mtangulie mbele ya sanduku la Bwana Mungu wenu, mwende pale katikati ya Yordani, mkatoe kila mtu wenu jiwe moja begani mwake, kwa kadiri ya hesabu ya kabila za wana wa Israeli. Kwa hivyo katikati ya Yordani. Nani inasema, basi wana wa Israeli walifanya vile vile kama Yoshua alivyowaamuru, nao wakatoa mawe 12 pale katikati ya Yordani, kama Bwana alivyowaambia Yoshua, sawa sawa na hesabu ya kabila za wana wa Israeli waliochukua. Wakavuka nayo hata mahali pale walipolala, nao wakayaweka nchi kuko huko. Kwa hivyo katikati pale kuna jambo la ukumbusho ambalo linafanyika, na vile vile wanapovuka waliweza kuweka pia ukumbusho mwingine pale. Kwa hivyo katikati ya Yordani, kuonyesha kile ambacho Mungu amewafanyia nyuma, na vile vile wanapovuka pia kulikuwa na ukumbusho mwingine pale. Kwa hivyo tunaona kuna mambo ambayo wanapoyaangalia, watoto wao watakapowauliza, wataweza kuambia kwamba kuna muujiza ambao Mungu alitufanyia. Tuliweza kuvuka Yordani, ambayo haikuwa kutokana na nguvu zetu. Wanaweza kuwapeleka nyuma na kuambia Mungu, isingekuwa ni Mungu aliyekuwa upande wetu tulipokuwa tukijaribu kuvuka bahari hii, tulipokuwa tukijaribu kuvuka Yordani, hatungeweza, lakini Mungu alikuwa upande wetu. Ni jambo ambalo tunaweza kujifunza katika siku hii. Kwa hivyo tunaweza kuona kwamba kusudi la mawe haya ni kuwa ishara. Yale mawe ambao wanaambiwa waweze kuyakusanya 12 ni ishara ambayo
katika Biblia inapenda kutumia ishara, na katika ambapo tunajua ishara imetumika ni pale baada ya kuwa kulikuwa na gharika, Mungu aliweza kuweka ishara kwamba hata iharibu dunia kwa maji bali kwa moto, na ishara ilikuwa ni upinde ambao aliweka angani. Vile vile tunakumbana na ishara ambayo inapatikana katika kitabu ni cha Ezekieli sura ni 20 aya 12, ambao sabato ya Mungu ni ishara kati ya Mungu na watu wake, na ni kutuambia kwamba Mungu ndiye anayetutakasa sisi. Hatuwezi tukajitakasa sisi, Mungu ndiye anatutakasa. Kwa hivyo ni ishara nyingine. Na kumbuka tuko katika kumbuka. Mungu anajua binadamu angesahau ishara ambayo inampeleka moja kwa moja na kumfahamisha kwamba yeye ni muumbaji, ishara ambayo inapatikana katika sabato, na ndiposa anasema kumbuka, uikumbuke sabato. Kwa hivyo Mungu alijua binadamu angesahau, kwa hivyo anaweka katika siku saba, anatoa siku moja ambayo ameitakasa ili binadamu aweze kukumbuka Mungu ni muumbaji na Mungu ni mkombozi. Siku moja Mungu anaitakasa na inakuwa ni ishara. Vile vile tunaona kwamba mawe yale yalikuwa yaweze kuwa ishara ya kile ambacho Mungu aliweza kuwafanyia Israeli katika kuwavusha Yordani. Swali linaloibuka la vizazi vijavyo ni muhimu kwa sababu linaundwa kwa njia ya kibinafsi. Mawe haya ni nini kwako? Ni swali ambalo linaulizwa, mawe hawa. Kwa hivyo sasa inakuja kwa wewe binafsi. Ni ishara gani? Ni kumbukumbu gani ambazo unazo, ambazo mtu akikuuliza unaweza kumwambia pia mimi Mungu ameweza kunitoa hapa na kunipeleka pale, ameweza kunifanyia hili na kunifanyia hili. Kila kizazi kipya lazima kifikirie na kuelewa maana ya mawe haya kwao wenyewe kibinafsi. Imani katika Mungu anayefanya miujiza inaweza kuwekwa hai ikiwa tu kila kizazi kitagundua tena na tena umuhimu wa matendo makuu ya Yehova kwao wenyewe. Imani kama hiyo italeta tofauti kubwa kati ya kuishi kwa uaminifu kwa desturi zinazotegemea Biblia na kule tu kushika desturi, dini iliyokufa ya kizazi kilicho hai, iliyokosa thamani na hisia kali. Hatimaye tunahitaji kufanya imani yetu inayotegemea Biblia iwe yetu. Hakuna mtu hata mababu zetu anaweza kuamini kwa ajili yetu. Kwa hivyo binadamu yeyote, imani ya Ibrahimu haiwezi ikaokoa wanawake. Imani ya Ayubu haiwezi ikaokoa wanawake. Kwa hivyo lazima sisi tuweze kuwa na uzoefu wa moja kwa moja. Lazima kila mtu aweze kuwa na uzoefu. Hawezi ukategemea imani ya mababu zenu, hawezi ukategemea imani ya mama yako. Kwa hivyo ni mahusiano ya moja kwa moja. Ndilo ambalo tunajaribu kulielezea hapa katika siku hii ya kumbuka. Licha ya kuwa Mungu alikuwa amesema waweze kukumbuka. Unapopiga hatua kwenda katika kitabu ni cha Waamuzi, unapopiga hatua na kufika katika kitabu ni cha Waamuzi sura ni ya 2 aya ni ya 8 hadi 10, kuna kitu ambacho pale kidogo ni kitu ambacho kinavunja moyo. Waamuzi 2:8 inasema hivi: kisha Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Bwana akafa, naye alipata umri wa miaka 110. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu anakufa. Kumbuka tumesema kwamba Yoshua ndiye waliyevuka na hawa katika Yordani, lakini sasa amekufa. Lakini waliambiwa waweze kuweka kumbukumbu wana wao ili waweze kuwa na uzoefu wao moja kwa moja kwa yale ambao Mungu amewatendea. 9 nayo inasema nao wakamzika katika mpaka wa urithi wake katika Timnath-Heresi katika nchi ya vilima ya Efraimu upande wa kaskazini wa mlima wa Gaashi. Tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa waende kwa baba zao. Kikainuka kizazi kingine nyuma yao ambacho hakikumjua Bwana wala hawakuijua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli. Kwa hivyo kuna kizazi kingine ambacho kinakuja ambacho hakina uhusiano na Mungu. Wanasahau yale matendo ambayo Mungu ametenda. Kwa hivyo kwa lugha nyingine hawakumbuki. Na hizi ndizo athari za kutokumbuka ambazo zinapatikana hapa. Mahusiano yao na Mungu sasa yanakuwa yameharibika. Kwa hivyo tunaona kwamba hili linaweza kuja hapa na kuweza kuwaandama kizazi ambacho kilifuata.
Na pale ambapo unasoma katika kitabu cha Waamuzi, tunapata kwamba Israeli ilishindwa na kushindwa na kushindwa. Takapokuwa tunasoma katika kitabu ni cha Yoshua, tutaona kwamba walikuwa wakishinda kwa sababu walimtegemea Mungu. Mungu alikuwa anawaongoza. Kwa hivyo ili tuweze kushinda lazima tuweze kumtegemea Mungu, na lazima tuweze kutegemea ahadi ambazo anatupa sisi wenyewe. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Jumatano, ambayo ina mada inayosema usahaulifu, ambayo ukisoma katika kitabu ni cha Yoshua sura ni ya 4 aya ni ya 20 hadi 24. Neno la Mungu linasema hivi, inasema, na yale mawe 12 waliotoa katikati ya Yordani, Yoshua akayasimamisha Gilgali. Kwa hivyo yanasimamishwa Gilgali. Akawaambia wana wa Israeli, akasema, watoto wenu watakapowauliza baba zao katika siku zijazo wakisema, mawe haya maana yake ni nini? Ndipo mtakapowaarifu watoto wenu mkisema, Israeli walivuka mto huu wa Yordani kwa njia ya nchi kavu, kwa sababu Bwana Mungu wenu aliyakausha maji ya Yordani mbele yenu hata mlipokwisha kuvuka, kama Bwana Mungu wenu alivyoitenda bahari ya Shamu, aliyoikausha mbele yetu hata tulipokwisha kuvuka. Watu wote wa duniani wapate kujua mkono wa Bwana, ya kuwa ni mkono wenye uweza, ili wamche Bwana Mungu wenu. Kwa hivyo wasije wakasahau, hatuna chochote cha kuogopa kwa ajili ya wakati ujao, isipokuwa tunaposahau njia ambayo Bwana ametuongoza na mafundisho yake katika historia yetu ya zamani. Kwa hivyo tutakapokuwa tumeisahau historia yetu, pale ambapo Mungu ametutoa, yale ambao Mungu ametutendea, basi kuna vitu ambavyo vinatokea. Jambo la kwanza ambalo linatokea ni kwamba tunakuwa na kutoamini. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tunaona kwamba tunapoteza utambulisho wetu. Mungu ametaka tuweze kuwa watu ambao tunatambulishwa na yeye, lakini pale tunapomsahau Mungu tunakuwa na identity crisis. Tunajisahau sisi ni akina nani. Na mara nyingi Wakristo tumemwacha Mungu na kujisahau, hivi kwamba yale ambao tunatenda hayaendi moja kwa moja na kile ambacho Mungu amesema. Na jambo la tatu, mahusiano yetu na Mungu yanakuwa yameharibika. Kwa hivyo tunaweza kuona kwamba Mungu ni Mungu ambaye hataki tusahau yale ambayo ametutendea. Na vile vile Mungu ameweza kutuambia tuweze kukumbuka yale ambayo ametutendea, ili tuweze kuzishika zile ahadi ambazo ametupa. Lakini mara nyingi Wakristo hatuzijui hizi ahadi za Mungu kwa sababu ya uzembe wetu wa kutosoma Biblia. Kwa sababu ahadi hizi lazima usome Biblia ili uweze kuzijua. Shetani anapata mwanya, anapata fursa ya kuweza kututikisa kwa sababu hatujaisoma neno la Mungu. Kwa ujumla tunaona usahaulifu kama tabia ya kawaida ya wanadamu wote. Hata hivyo, usahaulifu katika mtazamo wa kiroho unaweza kusababisha matokeo mabaya. Hata leo, ikiwa tunataka kudumisha utambulisho wetu kama watu wenye wito na utume wa kipekee, inatubidi kutusababishe matukio ya kuboresha kumbukumbu zetu za kiroho kama watu binafsi na kama shirika, ili kuweza kupata umakini wa tunakotoka, sisi ni nani na tuko hapa kwa ajili ya nini. Kwa hivyo lazima tuweze kujitambua sisi kama binadamu. Tuweze kujua sisi si watu ambao tumetokana na mlipuko wa ghafla. Tuko hapa kwa sababu Mungu alikusudia tuwepo hapa, na kwa sababu Mungu pia ana kusudi nzuri na sisi kuweza kutufikisha Kanaani. Iwapo hatutasahau, na iwapo tutakumbuka hisani zake, na iwapo tutadumisha imani yetu kwake daima. Tenda moja kwa moja hadi siku ni ya Alhamisi, ambayo ni ng'ambo ya Yordani. Pale ambapo ukisoma katika kitabu ni cha Zaburi sura ni ya 66. Zaburi 66 aya ni ya 6
ambayo inasema hivi: aligeuza bahari ikawa nchi kavu, katika mto walivuka kwa miguu, huko ndiko mlikofurahia. Mtunga Zaburi alisherehekea tendo la ukombozi la Mungu katika maisha yake kwa kuangazia mifano ya kihistoria ya kuvuka bahari ya Shamu na ya Yordani. Vilevile katika Zaburi 114 pia inaunganisha matukio haya mawili pamoja, si kwa sababu mwandishi hakuona tofauti ya mpangilio kati ya matukio hayo, bali kwa sababu ya umuhimu wa theolojia ambao miisho miwili inashiriki. Kwa hiyo matukio yote mawili yanaonekana kuchangia mabadiliko katika hali ya Israeli. Kwanza ni kutoka utumwa hadi uhuru, kisha kutoka katika ukosefu wa nchi na kuhamahama hadi utaifa. Kwa hivyo kuna mambo ambayo pia tunajifunza katika uvukaji wa Yordani. Mungu aliweza kukomboa taifa la Israeli kutoka katika utumwa nchi ya Misri na kuweza kuwaleta katika nchi ya ahadi. Kwa hivyo kisa hiki cha uvukaji wa Yordani vile vile kinatupeleka moja kwa moja na kutuambia kwamba kuna ushindi kwa wale ambao watazishika amri za Mungu, kwa wale ambao watatekeleza matakwa ya Mungu, wataweza kutoka katika utumwa wa dhambi na kuweza kuingia katika nchi ya ahadi ambayo tumeahidiwa. Shauku ya Mungu ni kuweza kututoa katika utumwa wa dhambi na kuweza kutuvukisha salama katika nchi ya ahadi ambayo ametuahidi ili tuweze kushangilia. Mwandishi wa lesoni ameweza kufananisha huduma ya kidunia ya Yesu akiwa mwakilishi wa Israeli. Inafuata kielezo cha historia ya Israeli ya kale. Yesu anapitia uzoefu wa bahari ya Shamu na Yordani. Anaitwa kutoka Misri baada ya amri ya kifo. Anakaa siku 40 nyikani, sawa na miaka 40 ya Israeli ya kale, na kama mpito kutoka maisha yake ya faraga hadi huduma yake ya hadharani, anabatizwa katika Yordani. Baadaye Waebrania 3:4 inatambua umuhimu wa mfano wa kuvuka Yordani na inatoa mlango wa kuingia Kanaani kama utangulizi wa pumziko la neema ambalo Wakristo wanaingia kwa njia ya imani. Kwa kumalizia, tunaona kwamba Israeli wa kisasa wako katika hatari kubwa zaidi ya kumsahau Mungu na kuongozwa katika ibada ya sanamu kuliko watu wake wa kale. Sanamu nyingi zinaabudiwa hata na wale wanaodai kuwa watunza Sabato. Mungu aliwaagiza watu wake wa kale wajilinde na ibada ya sanamu, kwa maana ikiwa wangepotoshwa na kuacha kumtumikia Mungu aliye hai, laana yake ingekaa juu yao. Na kama wangempenda kwa moyo wao wote, kwa roho yao yote na kwa nguvu zao zote, angewabariki kwa wingi katika kikapu na akiba na angeondoa magonjwa katikati yao. Unaposoma katika Testimonies for the Church volume 1 ukurasa wa 609. Kwa hivyo ni shauku yangu kwamba tusije tukasahau kule ambako Mungu ametutoa. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakurudishia shukrani kwa wale ambao tumejifunza katika siku ya leo. Umeweza kutuambia kwamba wewe ndiye ambaye unatuongoza katika hatua zetu. Wewe ni yule Mungu wa kitambo ambaye aliweza kuwaongoza wana wa Israeli kuweza kuvuka Yordani na kuweza kuingia katika nchi ya ahadi. Hata sisi leo unatuambia kwamba iwapo tutakutegemea, utaweza kututoa katika utumwa wa dhambi na kuweza kutufikisha katika nchi ya ahadi ambao umetuahidi. Kwa hivyo ni shauku yangu kwamba msikilizaji na pia mimi tutaweza kuzishika amri zako, tutaweza kufuata kulingana na matendo yako, ili pia na sisi ukaweza kutuvukisha salama. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina.